أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، إخواني الكرام، بعد كمحمد الله نكم تكية زيادة زحيري ونمتوم محمد صلى الله عليه وسلم. Kwa mara nyingine tena tunaendelea kuweza kuonyeshana njia na kufahamishana, kuelezana na kupeana faida juu ya kuelekea au kuelekezana wapi tunaweza tukaelekea kutatua matatizo yetu, kutatua mambo yetu. Ni nani anastahiki kumuelekea, kwani kumuelekea wakati ambao wewe una shida na matatizo, wakati ambao tayari umeshakumbwa na ya kukukumba, yameshakupata ya kukupata. Ikhwan al-kiram, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha njia hiyo, kuweza kutufahamisha pale pa kuelekea wakati ambao sisi tayari tumeshakutwa, sisi tayari tumeshapatwa katika hali ya namna kama hiyo. Allah tabaraka wa ta'ala ametuambia, tumeona katika sura zilizopita, aya zilizopita kule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa idha sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu, anni, kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, hakika yangu mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i, najibu maombi ya mwenye kuniomba, idha da'ani, wakati ambao wananiomba. Kwa hiyo bila shaka pa kuelekea ni kwa Allah peke yake na si kwa mwingine yoyote yule. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale ambao walokuwa wana wasiwasi, walokuwa labda pengine wana mushkeli kidogo katika kupeleka maombi yao kwa Allah, kwa sababu kuna wengine tunawasikia wanazungumza, au labda pengine wakati mwingine tunakuwa tunawaona kutokana na matendo yao walokuwa kiyafanya au wakenda nayo, kwa maana kwamba tunakanusha katika ijaba, kupatikana kwa ijaba kutoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala, au wanaokanusha kupatikana kwa majibu yani majibu ya maombi kutoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Sasa Allah tabaraka wa ta'ala anatuambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Allah tabaraka wa ta'ala anasema, amman yujibul muttar, amman yujibul muttarra idha da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa'al ardi a ilahun ma'allah qalilan ma tadhakkarun, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Amman yujibu, au ni nani yule ambaye mwenye kumjibu al muttar, yule ambaye aliyepata matatizo, mwenye shida, mwenye mitihani, idha da'ahu, zama anapomuomba, wayakshifu su'a, na akamuondoshea yale matatizo yake au ile ubaya wake aliyopata, wayaj'alukum khulafa'a al-ardhi, na akakufanyeni nyinyi kuwa wafalme katika ardhi, makhalifa katika ardhi, a ilahun ma'allah, hivi ni nani aliyekuwa pamoja na Allah, nani yuko pamoja na Allah tabaraka wa ta'ala, qalilan ma tadhakkarun. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, ni machache mnayoyazingatia katika hayo, ni machache mnayoyazingatia katika hayo. Bila shaka lazima tufahamu kwamba matatizo yetu yote yanayotukuta tunapomuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kutondoshia mitihani ni Allah, lakini wakati mwingine unamuelekea asiyekuwa Allah, fahamu kwamba hapo unachokifanya ni shirki na ni kosa kubwa na ni dhambi kubwa. Mazingatio yanayokuweko hapo kwamba hakuna anayekujibu dua yako, hakuna anayekuondoshia matatizo yako isipokuwa Allah tabaraka wa ta'ala, kwa sababu Allah tabaraka wa ta'ala yeye ndo qadir ala kulli shay'in, muweza jua kila kitu. Allah tabaraka wa ta'ala ndiyo mwenye kufanya kila kitu. Allah tabaraka wa ta'ala ndiyo mwenye kuweza kufanya, anapofanya hakuna anayemzuia, na mwenye kuweza kuzuia, anapozuia hakuna mwenye kuweza kufanya. Hiyo ni uwezo wake Allah tabaraka wa ta'ala, hakuna mwenye nguvu hizo. Kwa hiyo ikhwani al-kiram, lazima tufahamu kwamba unapotoka ukienda katika sehemu mbalimbali kwenda kumshirikisha Allah, unapotoka kwenda kwa mola mwingine au kwenda kwa mwingine asiyekuwa Allah tabaraka taala, fahamu kwamba unakwenda kujichumia mizigo ya madhambi, lakini anayestahili kuombwa na mwenye kuondosha matatizo ni mmoja tu, ambaye ni Allah tabaraka taala, alladhi ambaye kwamba Allah tabaraka taala yeye ndio mwenye kuelekewa katika shida mbalimbali
mbalimbali na matatizo mbalimbali. Ikhwani al-kiram, wale ambao wanemuomba siku wa Allah, wenye kumwelekea kiumbe wa Allah tabaraka wa taala, wenye kumwelekea Nabi Isa alayhi salatu wasalam kama ni Yesu, wale ambao wanaoelekea makaburi, wale ambao wenye kuelekea mashetani mizimu yao katika mitihani mbalimbali, wale wenye kuelekea asiye kwa Mwenyezi Mungu, wenye kumwelekea shetani katika ibada zao na maombi yao, wafahamu kwamba wanakokwenda huko wanakwenda kujishughulisha bure. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo katika kujibu dua zao wakati huo ambao wana matatizo, wamemuelekea shetani, wanamuelekea, wanamueleza mambo yao, matatizo yao shetani, wakiwaambia nahnu al-fuqara, sisi ni mafakiri, basi tutajirishe kwa kutupa mali, tupe utajiri, tupe hichi na hichi, wakapewa ya kupewa katika masharti mazito na masharti ya kufru kabisa, yakawatoa katika imani yao, wakawapeweka mbali katika tauhidi yao, wakafika wakati wakamkufuru Mola wao katika hali kama hiyo. Na mwenye kustahili wa kuombwa ni moja tu ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Wafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasimama nao katika kuondosha matatizo yao, kwa sababu Allah anatuambia nuwalihi matawalla, humwelekeza mtu kule alikoelekea. Kwa hiyo Allah atakuondoshia tatizo lako, Allah atajibu dua yako, atakuondoshia, atakupa unachokitaka kwa nia ya ile uliyoiweka wewe mwenyewe, kwa maana kwamba pale hautofahamu wala hutopata ibra na dalili na burhan kwamba aliyenipa hapa ni Allah, bali pale utaona kwamba aliyenitimizia haya ni huyu nilimuelekea. Kama ni sheitani, basi utaona kwamba huyu ni sheitani. Kama itakuwa ni Yesu, basi utaona kwamba huyu ni Yesu. Kama utaona kaburi, basi utaelekezwa katika kaburi. Kama itakuwa ni mzimu, utaelekezwa katika mzimu. Lakini kwa kuelekea ni kumoja tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ametaja amman yujibul mudtaru, yule ambaye mwenye matatizo, aliyekuwa keshakutwa na matatizo, mudtaran, ambaye tayari manake kwamba mitihani mbalimbali, kila mmoja anapofanya dua anapoelekea, basi wengi katika sisi tunakuta kwamba ni katika shida na matatizo. Kwa hiyo tayari keshakutwa na matatizo, basi Allah tabaraka taala anasema amman yujibu, ni nani ambaye au ni nani ambaye anamjibu, anamuondoshia matatizo yake wakati ambao tayari keshakutwa na matatizo, keshakutwa na mabalaa na mitihani mbalimbali, akaomba kuelekea. Haijalishi kamuomba Mungu, haijalishi kaelekea kwengine kwa asiye kuwa Allah tabaraka taala, lakini mwenye kuondosha matatizo ni mmoja tu ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Ikhwani al-kiram, tumuelekee Allah subhanahu wa taala, turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tuacheni ibada nyingine zisizokuwa ibada ya Allah, tuacheni shirki kumshirikisha Allah, tuacheni mambo ambayo yenye kumkasirisha Allah tabaraka wa taala. Nahnu dhuafa, sisi ni madhaifu, wallahu alqawiyyu, na Allah yeye ana nguvu, allahu alqawiyyu, Allah ana nguvu, allahul malikul mulki, Allah yeye ndo mfalme wa falme, tuti mulka man tasha, Allah anampa falme anayemtaka, watanziul mulka mimman tasha, na anauondosha ufalme ukubwa kwa anayemtaka, watuizu man tasha, Allah anamnyanyua anayemtaka, watudhillu man tasha, na anamshusha anayemtaka, watudhillu man tasha, anamshusha anayemtaka, biyadika alkhairi, khairi zote ziko kwa Allah tabaraka wa taala. Wewe toka, nenda kanisani, nenda kwa mchungaji fulani, nenda kwa nabii fulani, nenda kwa fulani, ukaseme kwamba nakwenda kuniombea niondoshie matatizo yangu, Allah anasema khairi zote ziko kwake, khairi zote ziko kwake. Ukipata kule, moyo wake kaumiliki Allah tabaraka wa taala, wa kuweza kukunjua, akafika wakati akakupa lile ambalo alilokuombea, au akakupa kile ambacho wewe ulichokwenda kumuomba kwa lengo na makusudio. Nuwalihi matawala, kukuelekeza kule ulikoelekea. Allah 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 Allah. Ikhwan al-kiram, nahnu al-makhluq, wallahu al-khaliq, sisi ni viumbe na Allah yeye ndio muumba. Wajibu wetu au juu yetu, alaina, juu yetu sisi ni kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.